kundi letu libo Tanzania kwenye AFCON. Sitaki kuzungumzia kwa sababu kwa nini nizungumzie Tanzania ambayo mimi nitaki? Yaani nizungumzie kundi la nyusuni nini? Half TFF ndio wanafanyia kila siku majungu. Achana wao kila kitu mimi si kina mpira. Yaani hapa najiandaa kuachana mpira wapangwe na nani? Hiyo ni sababu wao. Mimi nyusu. Mimi sio Mtanzania kwanza ambaye kama ningekuwa Mtanzania nchi isingekubali mimi dhulumiwe. Yaani kama mimi Mtanzania nchi yangu isingekubali dhulumiwe. Mimi sidhani kama nina haki hata katika uraia wa nchi. Kwa sababu kama ningekuwa na haki raia wa Tanzania ambaye kuna jambo na mchango ameutoa kwa jamii yake anadhulumiwa na nchi kukimya. Sasa mimi nazungumzia nchi yangu nishaizungumza sana, nimetetea sana, nimeisemea sana, nimeitangaza kwa kadri Mungu alivyonipa. Nani anajali? Hawajali. Watu wanajali vyeo vyao, wanajali maisha yao. Walioshiriki kudhulumiwa baadhi yao. Leo wao ni wadhulumu watu. Yaani kuna watu ninaojua kabisa wana madaraka. Walionewa, walidhulumiwa. Lakini leo wao ndo wanashiriki kudhulumu wenzao. Na wanajua kwamba wanadhulumu. Kwa nini mimi nizungumzie AFCON? Mimi sije huko AFCON. Naenda kwa gharama zangu. Hata ambazo Tanzania haijafuzu mimi nimekwenda. Lakini kwa sendi, niende kufanya nini? Yaani nikaspende hela yangu, nikalipe kwa ajili ya kusapoti nchi ambayo yenyewe haijali kwamba kuna mtu anadhulumiwa. Achana serious. Take very serious. See you talking there.